Nguvu mashinani. Bunge la mwananchi. Nguvu mashinani. Sasa sisi ni wafuasi wa baba. Na tujakuja hapa mzaa. Juzi tulisimamisha risasi na kifua wakijaribu kuua baba. Simuliona? Tuko tayari kwa bulletproof ya baba. Mkichapa tunasimama mbele. Mkichapa tunasimama mbele. Kitu ya pili. Unga imepanda. Mimi nilijua tu ule jamaa kiangusha akichukua kisu yake tu chini, unga inakuwa 50. Sasa hivi anatuambia tukule mchele. Mtu wa mjengo anabeba hii mawe anaweza kula mchele? Sasa acheni kutudanganya bwana. Kitu ya pili, Gashagwa. Jina lako la mtaani nimesikia unaitwa Sokwe. Heshimu Raila Molo Odinga. Ukiwa dio baba alikuwa amefungwa. Na sisi pia tulishikwa tukalala siku moja. Bado tuko na deni ya kulala kama Raila, tuko na tumebaki na miaka 7 siku 365. Ndio. Tutoshane na Raila Molo Odinga. Kumaanisha hizo jela hata mjenge mingi. Kitu ya pili, walituzuia pale wakatupigia marisasi na matiagas. Wakaua mwenzetu. Tuko na machungu. Lakini Mungu anajua hata nyinyi amewalipa, si kweli? Sasa sisi kama watu wa Azimio tumeenda bipartisan talk. Lakini wasiposikilizana, barabara ijafungwa, tunarudi kufunga barabara. Na sisi tunataka maandamano ikue Monday. Maandamano ikue Tuesday. Maandamano ikue Wednesday. Maandamano ikue Thursday. Friday Waislamu waende wasali. Sunday watu wa SDA waende wafanye nini? Waombe. Saturday watu wa SDA. Sunday wa Kristo wengine waombe. Monday tunarudi wapi? Kwa barabara. Baba wewe sikia, kila mtu mnataka nini? Maandamano. Mnataka nini? Maandamano. Eh. Wana nje uko wazuri. Kitu yenyewe inanichekesha. Mbane na kacheta yake. Kitu inanichekesha. Watu wa serikali hawajalipwa mshahara miezi ngapi? 4. 4. Sasa tunawatangulia kulipa rent. Sasa sisi tuko mbele kuliko watu wa serikali. Sasa afadhali opposition uangalie pesa ya serikali. Sasa hao watu wakifungiwa nyumba watatuunga kwa maandamano. Polisi pia wala polisi wanateseka. Kichwani. Askari wanateseka bwana. Ile nguvu yote wanatumia kutupiga na tear gas na wanalipa 15,000 kama watchman. Sasa sisi tunataka baba ukiingia hapo askari waongezwe mshahara. Sindano hana nguvu. Baba akiingia hapo askari waongezwe mshahara. Police insurance. Unajua sasa hii polisi akikufa huko akikufa akikimbiza mtu bwana, hakuna insurance inamlipa. Imetolewa. Sasa rudisheni hao watu insurance ndio tukimbizane. Ukikimbiza mtu unajua ukimuumiza atafanya nini? Atateseka, si ni kweli? Kweli. Police brutality naye tunaongelea. Jana juzi kuna mtu alikuwa anasema polisi wamefanya poa kuua watu. Bahati mbaya yeye pia amekufa kwa mkono ya polisi. Pigwa risasi. Alipigwa risasi. Uko chuka. Sasa tunataka kuambia PS wa interior, wewe ni mtu umesoma sana, umekuwa wakili kwa koti ya ICC, umekuwa wakili hapa kwetu, umekuwa senator, sasa hivi umekuwa PS wa interior. Nini CS wa interior? Anaitwa Kindiki Kithuru. Wewe ni mtu umesoma. Jamaa jana wametengeneza committee ya kwenda kuchunguza ule mtu alipigwa risasi wapi huko. Siachunguze pia watu waliuliwa Nairobi. Kwani sisi hatulipi ushuru? Si tunalipa ushuru. Na si pipeline kuna mtu aliuliwa? Sasa tunataka vile committee inatupelekwa huko committee letu hapa kwetu. Na tumewapatia sisi pia tutaweka maandamano yetu kando na ya baba. Na tutaenda kuandamana kwa nearest police station. Sasa wakuwe tayari wakule washibe. Juu tunarudi maandamano na nikukimbizana hapa na kule. Asanteni.